الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين na 5 mwezi wa 4 2014. Khalifa mtukufu ayyadhahullah taala Mnasir Aziz anasema kwamba sasa hivi mimi nataka kuzungumza kuhusu mtu mzuri sana ambaye alikuwa mtiifu wa hali ya juu na alikuwa mtumishi wa jumuiya. Siku 2 iliyopita amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mtu ataaga dunia siku moja, lakini kiasi gani ni wenye bahati wale watu ambao wanaishi sawa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu katika dunia hii, na wao wakiahidi wanafanya juhudi sana ya kutimiza ahadi zao pamoja na kuitumikia dini. Wanatumikia ubinadamu pia, na wanakuwa pamoja na wale ambao wanasifiwa na dunia hii. Na kwa sababu ya hii, sawa na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wanakuwa watu wa pepo na pepo inawajibika kwa ajili yao. Huyu mtumishi wa jumuiya alikuwa msaidizi wa khalifa na vile vile alikuwa na ghaira ya ukhalifa. Huyu ni ndugu yetu Bwana Mahmud Mashahid ambaye anajulikana kwa jina la Mahmud Bangali katika nchi ya Pakistan. Siku hizi alikuwa amiri wa jumuiya ya Australia, na kule siku ya Jumatano tarehe 23 ya mwezi wa April amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Barua ya kwanza niliyopokea baada ya kufariki kwake, huyu bana aliniandikia kwamba Bwana Mamusab alikuwa mtiifu wa ukhalifa kiasi hiki kwamba Mwenyezi Mungu atujalie sisi pia tuwe watiifu kama yeye. Hazur anasema nilimjibu kwamba Bwana Mahmud alikuwa akifuata jumuiya kama mshipa unafuata moyo katika mwili. Yeye hakuwa na wasiwasi katika maisha yake hata mara moja kwamba kwa nini amri hii au amri ile imetolewa. Wakati wote alipoambiwa kazi yoyote, mara moja alitii na alifuata ile amri. Halifa mtukufu anasema kwamba sasa hivi naeleza kuhusu maradhi yake na kuhusu kifo chake. Tarehe 22 ya April alitoka nyumbani kwake kwa ajili ya kusali sala ya alasiri, lakini baada ya kutembea kidogo alirudi nyumbani kwamba hasikii vizuri. Mara alipofika nyumbani alipata mshtuko wa ubongo, yani brain hemorrhage, na alikuwa mgonjwa wa blood pressure na sukari. Alipelekwa hospitalini na aliwekwa juu ya ventilator. Madaktari pia walikuwa na maoni haya kwamba mshtuko aliyopata kwa sababu ya hii hawezi kupata afya tena, hawezi kupata uhai tena,
lakini iliwaambia kwamba masaa 24 waweke juu ya ventilator na wasiweke juu ya masaa 24. baada ya masaa 24 alipotolewa katika ventilator, baada ya dakika 2 alifariki. Historia fupi ya maisha yake ni hivi kwamba bana Mahmud Saheb tarehe 18 Novemba 1948 katika Bangladesh alizaliwa. baba yake alikuwa anaitwa Abul Khair Muhibullah na mama yake alikuwa anaitwa Zebunisa. baba yake Muhammad Muhibullah alijiunga na jumuiya mwaka 1943. mwanzoni alikuwa na jina la Abul Khair, lakini halifa wa pili alimpatia jina la Muhibullah. huyu bana alikuwa mwanajumuiya wa kwanza katika eneo lake na alikuwa mtaalamu wa hali ya juu na alikuwa na shauku sana ya mahubiri, na kwa sababu ya mahubiri yake baba yake Khaja Abdul Manan Saheb, yani babu wa Mahmud Saheb, alijiunga na jumuiya. wakati ule katika Saharanpur UP alienda kwa ajili ya kusoma. kule alijua kuhusu jumuiya, na hii ilikuwa wakati Sayyidina alayhi salatu wasalam alikuwa hai, na Sayyidina alayhi salam alienda kule Delhi. babu yake pia alikuwa na shauku ya kukutana na Sayyidina alayhi salatu wasalam, lakini mahali ambapo alikuwa akisoma kule wasimamizi wa kule hawakumruhusu kwamba aende na akutane na Sayyidina alayhi salatu wasalam. baadaye alipojiunga na jumuiya, yani babu yake bana Mahmud Saheb alikuwa akisema kwamba watu walifanya juhudi tusipate neema hii, lakini Mwenyezi Mungu alitupatia neema hii ya jumuiya. chini ya amri ya halifa mtukufu wa pili radhiyallahu ta'ala anhu, baba wa Mahmud Shah Saheb alimtoa wakfu katika mwaka 1944. Mahmud Saheb alipata masomo ya msingi katika nchi yake, kisha 1962 wakati alikuwa bado mtoto alijiunga chuo cha jumuiya katika Pakistan, na mwaka 1974 alipata degree ya shahid. mwaka 1977 alimoa binti wa Maulvi Muhammad Ali Saheb aitwaye Bibi Hajra. ana mabinti watatu na mtoto wa kiume mmoja. kwa fadhili za Mwenyezi Mungu wote wameoa na wanatumikia jumuiya vizuri. bwana Mahmud Saheb alimwelezea mke wake historia fupi ya maisha yake, na mkwe wake aliandika. Anasema katika Jamia Ahmadiyya wakati wa kucheza mpira alipata majeraha, na kwa sababu ya hii alirudi nchi yake. na wakati ule hali hewa ya Rabwa ilikuwa kali sana na maji tamu pia ilikuwa haipatikani, na alikuwa akipata shida na maradhi ya tumbo, na alikuwa nakumbuka wazazi wake pia, na alijeruhiwa pia wakati ule. kwa hiyo akarudi nchi yake Bangladesh, na alikuwa hana hamu ya kurudi tena Rabwa kwa ajili ya kusoma kule chuoni. lakini anasema kwamba Sayyid Mir Daud Ahmed Saheb alikuwa mkuu wa chuo, alimwandikia barua mara kwa mara na alifanya juhudi kwamba arudi tena chuoni, na kwa sababu ya hii alirudi tena chuoni huko Rabwa. anasema baba yangu pia alifanya maombi sana, na kwa sababu ya hii maombi haya yalileta athari sana juu ya maisha yake. alipokuwa katika Rabwa alimwandikia baba yake kwamba hali ya hewa ya Rabwa ni kali sana, maji hayapatikani, kuna joto sana, vile vile kuna shida ya chakula pia. baba yake bana Muhibullah Saheb alimwandikia barua kwa kumjibu barua yake kwamba kule Maka pia ilikuwa shida ilipatikana sana,
kisha alisoma aya hii rabbana inni askantu min zurriyati biwadin min ghairi zi zar'in, na kwa mujibu wa aya hii alimsihi na alimwandikia kwamba halifa wa Mwenyezi Mungu ameimarisha mji huu, ikiwa huwezi kuishi kule basi huna uhusiano nami. Anasema baada ya barua hii mabadiliko makubwa yalipatikana katika maisha yangu. Bana Majibu Rahman Saheb ambaye ni wakili huko Rawalpindi anaandika kwamba alikuwa mtumishi mzuri wa jumuiya, alikuwa akifanya kazi kwa kimya kimya, kwa utii wa hali ya juu. Aliendelea kutimiza majukumu yake, na katika hali hii alifariki. Hazur anasema kwamba halifa watatu alimteua kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, na baada ya wakati ule sifa zake za usimamizi pia zilianza kuonekana. Majibu Rahman Sahab anasema kwamba baba yake Muhibullah alipelekwa Bengal kuwa mbashiri. Alitoa mtoto wake wa kwanza wakfu, na Bana Mahmud alikuwa mdogo, alipelekwa Rabwa. Mwanzoni kule alikuwa akikumbuka sana wazazi wake. Baba yake alikuwa na hamu sana kwamba alikuwa akiniandikia kwamba umsaidie Bana Mahmud ili aweze kusoma katika Jamia Ahmadiyya. Kisha baadaye Bana Mahmud Saheb alianza kusoma vizuri na kwa makini, na alikuwa mpendwa katika mazingira ya Rabwa. Mir Daud Ahmad Saheb alikuwa akimtuma kwa Mujibu Rahman Saheb katika mji wa Rawalpindi wakati wa likizo. Bana Mujib Saheb anaandika vizuri kwamba alikuwa mnyenyekevu na alikuwa na hulka njema kiasi hiki kwamba wasiokuwa wanajumuia kina mama na watoto pia walikuwa wakimpenda sana na walikuwa wakimkumbuka. Alikuwa akiwatendea vizuri ndugu zake, alikuwa akiwasaidia jamaa zake maskini, na kila wakati alikuwa akiweka fedha kiasi fulani katika jumuiya ya Bangladesh, na alikuwa akimsaidia mama yake kila wakati. Marafiki zake na jamaa zake wote wanasema kwamba Bana Mahmud Saheb alikuwa akiwapenda sana. Alipoteuliwa kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, alimwelezea mkwe wake kwamba katika shura ya Khudamul Ahmadiyya uchaguzi wa Sadr Khudamul Ahmadiyya ulifanyika, na alishika nafasi ya 5 baada ya uchaguzi. Baada ya sala ya alfajiri, halifa wa 3 rahimahullah taala alimwambia kwa kumuita kwamba unatakiwa ufanye istighfar sana na umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kesho yake au siku ile ile jioni, halifa wa 3 alimteua kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, ingawa alishika nafasi ya 5 katika uchaguzi. Mwenzake mmoja Enamullah Kausar Saheb anaandika kwamba nilikuwa na urafiki naye katika Nasir Hostel, na yeye alikuwa zaim na Bana Inam alikuwa mu'tamid. Anasema kwamba mwanzoni alikuwa member wa mes, baadaye akawa mwenyekiti, na baadaye akachaguliwa kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya. Halifa wa 3 alimteua kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, na tangazo lilipotolewa nilikuwa nimesimama karibu naye. Nilijaribu kuambatia kwa ajili ya kumpongeza, na yeye katika lugha yake ya Bengali akasema kwamba usiniambatie, je, jina langu limetangazwa? Na nikasema ndiyo, jina lako limetangazwa. Na yeye badala ya kuwa na furaha alikuwa na huzuni, na baadaye anasema niliambatia Bana Khalid Saheb ambaye ni makamu amiri wa Australia. Anasema kwamba wakati fulani Bana Mahmud Saheb alimwambia mwenyewe kuhusu
tukio la sadr khudam ahmadi alipoteuliwa alisema kwamba wakati wa uchaguzi alishika nafasi ya 5. halifa wa 3 rahimahullah taala alikuwa akimpenda sana. Huzur akamuita na akamwambia kwamba leo mpaka jioni ufanye istighfar kwa wingi. Anasema nikaogopa sana, labda sijui nimefanya kosa gani, lakini baadaye halifa mtukufu aliponiteua kuwa sadr khudam ahmadiyya nikajua kwamba halifa mtukufu alikuwa ananikumbusha kuhusu unyenyekevu. Hazur anasema hili ni funzo kwa ajili ya viongozi wote kwamba wanatakiwa wafanye istighfar sana na wamswalie sana mtume sallallahu alaihi wasallam ili wabaki juu ya unyenyekevu, na Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kuitumikia jumuiya vizuri. Mahmud sahib ambaye ni mhandasi, yeye pia anasema kuhusu tukio hili kwamba Mahmud Bangali sahib alikuwa mtiifu wa hali ya juu. halifa wa 3 rahimahullah taala katika mwaka 1980 au 81 alipotoa amri ya kutayarisha orodha ya sadr khudam ahmadiyya wote ambao waliotangulia kabla ya mwaka 1960. orodha ilipotayarishwa, halifa wa 3 alimsifu bana Mamusa kwamba huyu amepita sadr khudam ahmadiyya wote katika kupata maombi. kisha halifa wa 3 alisema kwamba nilipomteua kuwa sadr khudam ahmadiyya, ingawa alishika nafasi ya 5, nilitaka kuambia jumuiya kwamba uchaguzi wa halifa ni uchaguzi unaokuwa bora. bana Mahmud sahib alipokuwa sadr khudam ahmadiyya, vitabu vingi viliandikwa chini ya idara hii ya khudam ahmadiyya. mwaka 1981 wakati wa ijtimaa ya khudam ahmadiyya, halifa wa 3 rahimahullah taala alimsifu sana. Alisema halifa wa 3 kwamba baraka anapata yule ambaye anatii uhalifa kwa imani halisi, kwa sababu baraka zote zinapatikana katika nidhamu hii. min ghairi ya hii hakuna kitu chochote kinachoweza kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema kwamba mwaka jana uchaguzi wa sadr khudam ahmadiyya uliofanyika, bana Mahmud alipata nafasi ya 5, na nilitaka kuifahamisha jumuiya kwamba baraka haitapatikana kwa sababu ya kura, bali yule ambaye atakayetii uhalifa ni yeye ndiye atakayepata baraka. Mahmud Bangali ambaye alishika nafasi ya 5 nilimteua kuwa sadr khudam ahmadiyya. Yeye ni mtu mtiifu sana, amefanya kazi sana na amepata maombi sana. Mwenyezi Mungu aiweke baraka katika kazi yake. Kisha halifa wa 3 alieleza maendeleo yaliyopatikana katika wakati wa sadr khudam ahmadiyya mbalimbali. Baada ya kueleza maendeleo mbalimbali, halifa wa 3 alisema kwamba nataka kuambieni kwamba baraka haipatikani kwa sababu ya kupata kura zaidi, bali ni kwa sababu ya kufuata uhalifa. Mwaka jana aliyeshika nafasi ya 5 aliteuliwa kuwa sadr khudam ahmadiyya, na kabla ya huyu jumuiya 771 zilishiriki, lakini mwaka huu 818 jumuiya zimeshiriki ijtimaa ya khudam ahmadiyya. bana Mahmud Bangali sahib katika wakati wake na katika muda wake wa kuwa sadr khudam ahmadiyya alikuwa sadr khudam ahmadiyya wa kimataifa, kwa sababu wakati ule alikuwa sadr khudam ahmadiyya moja kwa ajili ya dunia nzima, na wasimamizi wengine wa nchi zingine walikuwa wakiitwa qaidin. Na katika muda wake cheo hiki cha kuwa sadr khudam ahmadiyya wa kimataifa kilikuisha, na huyo alikuwa sadr khudam ahmadiyya wa mwisho ambaye alikuwa sadr khudam ahmadiyya wa kimataifa. Na muda ule ulipokuisha, halifa wa 4
rahimahullahu taala alimwandikia barua kwa halifa wanne, na halifa wanne alimjibu kwa katika maneno haya kwamba katika barua yako umeeleza kuhusu mambo kadhaa, haina haja ya kuwa na wasiwasi. Umefanya kazi vizuri sana katika hali za shida, na kwa hekima sana umefanya kazi. Mwenyezi Mungu akubariki. Na kwa sababu ya hii umeshakuwa Ansarullah, lakini umepewa maka moja zaidi ya kuitumikia jumuiya kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya. Usingefanya kazi nzuri, usingepata nafasi hii. Mwenyezi Mungu aendelee kukupatia nafasi ya kuwa mtumishi wa jumuiya vizuri, na uendelee kutumikia vizuri jumuiya vizuri. Kisha alimwandikia kwamba kuhusiana na wanajumuiya waliofungwa gereza wamefanya kazi vizuri sana, na bana Mamusa waliendelea kutuma taarifa kuhusu kazi hii. Baada ya kupokea taarifa hizi, halifa wa nne rahmatullahi alayhi alisema kwamba nimepokea taarifa zako kuhusu wanajumuiya waliofungwa gereza. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu wanafanya kazi vizuri kwa hikma sana. Hazur anasema kwa kweli amefanya kazi nzuri sana wakati ule, na aliwahudumu sana wanajumuiya waliofungwa gereza. Kisha wakati fulani halifa wanne alisema kwamba kwa kupata taarifa yako kuhusiana na taarifa ya wanajumuiya waliofungwa gereza, nimefurahi sana kwa kupata taarifa yako. Wakati ule Hazur anasema wanajumuiya mamia na mamia walipelekwa gerezani kwa sababu ya kusoma shahada, na wakati ule Khudamul Ahmadiyya walifanya kazi vizuri sana. Na halifa wanne alisema kwamba kwa sababu ya huduma zako nimefurahi sana, unafanya kazi vizuri sana, na unafanya kazi kama mimi nilitaka kazi ifanyike. Na wakati alipokuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, wakati ule katika idara mbalimbali Khudamul Ahmadiyya ilipata maendeleo kwa ajili ya wanajumuiya waliofungwa. Chama kilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia. Vile vile wakati wa karne ya jumuiya, kutoka kwa Khudamul Ahmadiyya ambulance moja iliendeshwa. Wakati mpango wa Baitul Hamd ulipoanzishwa, Khudamul Ahmadiyya ilitoa mchango mkubwa sana. Kisha kwa ajili ya watumishi wote wa Khudamul Ahmadiyya alinunua ardhi kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi. Kisha katika fandi ya tafsiri ya Qur'ani tukufu, Khudamul Ahmadiyya ilitoa mchango mkubwa sana nje ya Pakistan kwa ajili ya kuimarisha idara ya Khudamul Ahmadiyya. Alitembelea nchi chungu mzima, na ziara yake moja ni kutoka 11 Juni mpaka 11 Oktoba 1987. Alitembelea Ulaya, Marekani na Afrika Magharibi kama Holland, Belgium, Germany, Uingereza, Marekani, Senegal, Sierra Leone, Ivory Coast. Alitembelea nchi hizi wakati ule, na ilikuwa ziara ya kwanza ya Sadr Khudamul Ahmadiyya yoyote aliyetembelea nchi hizi. 1989 alienda Indonesia, Malaysia na Singapore. Katika wakati wake guest house ya Khudamul Ahmadiyya ilijengwa. Vile vile ukumbi wa Mahmud Hall ulipata moto, na yeye alifanya ukarabati wake bila kuomba mchango wote kutoka kwa jumuiya. Katika muda wake wa kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, wakati halifa wanne alipochaguliwa kuwa halifa, wakati ule pia alitoa huduma zake. Kisha halifa wanne alipohama kutoka Pakistan, wakati ule Khudamul Ahmadiyya ilitoa huduma zake chini ya uongozi wake, na yeye alienda pamoja na halifa wanne. Katika muda wake wa Sadr Khudamul Ahmadiyya alipata nafasi maalum. Kwa mfano katika karne mbili 14 na 15 alitumikia jumuiya.
katika muda wake जहद में ही खुदाम अहमदिया अपने khilafat ahmadia ilitimiza miaka 50. sultan bashir saheb ambaye anaandika historia ya khudamul ahmadia anasema kwamba bana mamusab alikuwa akisema kwamba nilipoteuliwa kuwa sadr khudamul ahmadia, baada ya kama siku 2-3 nikawa na wasiwasi sana, na kwa kukaa katika miguu ya halifa watatu nililia sana, मैंने कहा na nikasema kwamba mimi siwezi kufanya kazi hii kubwa sana. Kwa kusikia hii halifa watatu akasema kwamba halifa anapoamua na anaamua kwa kufanya maombi, yeye habadilishi uamuzi wake. Ikiwa una shida yoyote basi uje kwangu, maombi yangu yapo pamoja nawe. Na kisha anasema kwamba katika maisha yangu yote niliona maombi ya halifa pamoja nami. Anasema kwamba halifa watatu alinisihi kwamba usikae sana ofisini na uwasiliane na khudam zaidi. Bana Mahmud Saheb kwa kawaida badala ya kukaa ofisini jioni alikuwa akikaa nje ya ofisi yake, बाकायदा दफ्तर है na ile ofisi kwa sababu ni ofisi ya khudamul ahmadia, kwa alikuwa akikaa nje juu ya kiti, na watu wote walikuwa wakija alikuwa akiwasiliana nao moja kwa moja, alikuwa akiuliza kuhusu hali yao na alikuwa akizungumza na khudam. Matokeo yake ni kwamba नतीजतन wa khudam walikuwa wakimpenda sana. हो जाता, हर एक के गम में बराबर के शरीक होते। Bana Bashir Saheb anasema kwamba siku moja tulikuwa tumekaa ofisini na tulikuwa tunafanya kazi na ikawa tukachelewa sana. Bana Mamusa akasema kwamba lete kitu chochote kwa ajili ya kula. Anasema nikaenda guest house na chakula kilicholetwa kilikuisha na vipande vya chapati tu vimebaki, na nikarudi nikasema hakuna kule kitu chochote isipokuwa ni vipande vya chapati. Akasema lete vile vipande pia ni baraka. Kwa hiyo akala vile vipande na hakumuuliza mtu yeyote kwamba kwa nini hamkuweka chakula kwa ajili yangu. Ilikuwa usiku na alikuwa na maradhi ya sukari pia, na maradhi mgonjwa wa sukari anataka kula chakula mara kwa mara, na nyumba ya bana Muhammad na vile vile watumishi wengine pia walikuwa wakiishi pale pale katika ghorofa ile ile, lakini hakumsumbua mtu yeyote. Bana Dr. Sahab anasema kwamba aliniteua ili niandike historia ya Khudamul Ahmadiyya na alinisaidia sana katika kazi hii. Katika lugha yake ilikuwa जुबान में बंगाली mchanganyiko wa lugha ya Kibangali. Kwa hiyo alikuwa akiniambia niandike barua zake, nilikuwa nikiandika barua. लंदन पर तशरीफ लाए, Na wakati alipokuja kushiriki mkutano wa mwaka wa Uingereza aliniambia na niliandika barua zake. Baadhi wakati kwa sababu ya matamshi yake ya Kibangali बंगाली लहजा था, ilikuwa ngumu baadhi wakati kuelewa anayosema, na nilikuwa nikimtania, lakini hakukasirika hata mara moja. फिर जो लिखते हैं कि सबसे बढ़कर Dr. Saheb anasema kwamba खाकसार ने उनसे kitu nilichojifunza kutoka kwake ni kumtii halifa na vile vile kwa ajili ya kutimiza majukumu kufanya juhudi ya hali ya juu. खुलफा के मोतमिद थे, Ikiwa alipoulizwa na halifa wakati wote, kila mara alikuwa akisema kweli, na alikuwa hachoki kwamba kwa nini halifa amekasirika, उससे नाराजगी na alikuwa akifanya bidii zaidi, na kila wakati alikuwa akipata mwongozo kutoka kwa halifa, na alikuwa akifanya maombi sana. Feroz Alam Sahab anasema kwamba mara ya kwanza nilikutana naye 1982 nilipokwenda chuoni. जब मैं जामिया गया तो उस वक्त थी, Nilikuwa sina udhoefu wowote wakati ule, nilikuwa mwanajumuiya mpya, na bana Mamusa alikuwa na shughuli sana, lakini alikuwa ईद और दूसरे मौके पर akinisaidia sana. Alikuwa akinipatia zawadi siku zaidi. कमियां होती उन्हें दूर करने की कोशिश करते। Bana Abdul Awal Saheb pia ameandika sifa hizi na amesema sifa yake maalum ni hii kwamba bana Mamusa alikuwa akipenda sana uhalifa na alikuwa mtiifu wa hali ya juu ya uhalifa. Alikuwa hazungumzi sana, alikuwa
mzee ambaye anafanya vitendo sawa na imani yake. Alinisaidia sana nilipokuwa mtoto. Baada ya kumaliza shule ya msingi, nilipojiunga na chuo, umri wangu ulikuwa miaka 16. Kule niliona kwamba ingawa alikuwa mbali na nchi yake, lakini alikuwa akipata habari ya nchi yake. Huzur anasema kwamba mwaka jana nilimtuma Bangladesh kwa kuwa mwakilishi wangu katika jalsa salana. Bana Awal Sahab anasema kule pia alikuwa na furaha sana na alikuwa anatusaidia sana na alikuwa anatupatia ushauri sana. Khalid Saifullah Saheb anaandika kwamba Amir Saheb alikuwa akieleza kwamba tulipokuja Rabo kwa ajili ya kusoma pamoja nami walikuwa vijana wengine pia. Siku moja tulimwendea halifa wa pili kwa ajili ya kukutana naye, na Hazur alikuwa amelala kitandani. Tulikuwa tumekaa karibu na kitanda. Hazur alikuwa anaeleza kuhusu wakfu na mkono mmoja alikuwa ameweka juu yangu kwa sababu nimekaa karibu sana naye. Ni hekima ya Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote walioenda pamoja nami hawakuweza kuendelea na masomo na wote wakarudi. Nilikuwa mimi peke yangu ambaye nilitimiza masomo yangu, na hii ni kwa sababu ya ile baraka niliyopata kwa sababu ya kuweka mkono wake juu yangu. Kisha Khalid Saifullah Saheb anaandika kwamba Amir Saheb marehemu alikuwa mtu mwenye akili sana. Alikuwa anajua vizuri kujenga uhusiano na kutimiza uhusiano wake. Kwa sababu ya sifa yake hii, kazi ya uhamiaji ilikuwa rahisi sana kwa ajili ya wanajumuiya waliohamia kutoka Pakistan. Mwanzoni alipokwenda kule bana Mamusa, wanajumuiya walikuwa mamia, lakini sasa wamekuwa maelfu. Chini ya uongozi wa Khalifa wa 4 aliimarisha wanajumuiya katika miji mikubwa ya Australia, na katika miji hii jumuiya imeimarika na misikiti mikubwa imejengwa, na vile vile mission houses pia zimejengwa katika Sydney. Pamoja na msikiti Baitul Mahdi kuna ukumbi wa karne ya uhalifa, na vile vile kuna mission house, na vile vile kuna guest house moja pia ambayo inajengwa. Katika Brisbane pia msikiti ulijengwa, katika Melbourne msikiti ulijengwa, Adelaide pia kuna center ya jumuiya, katika Canberra pia ardhi inanunuliwa kwa ajili ya misikiti. Katika maendeleo ya Australia amefanya kazi kubwa sana. National Secretary Tarbiyat wa Australia Bana Imran Ahsan Saheb, yeye anasema kwamba tangu mwaka 1991 Bana Mahmud Saheb alikuwa anaitumikia jumuiya kwa kuwa amiri wa Australia. Katika muda wake huu jumuiya ilijenga nyumba kubwa, ingawa idadi ya wanajumuiya ni kidogo sana. Hazur anasema baada ya ziara yangu ya 2005 alijenga misikiti 3, na vile vile ukumbi wa karne ya uhalifa pia ulijengwa. Baitul Salam msikiti wa Melbourne kuna ukumbi mkubwa sana kule ulijengwa, watu zaidi ya 2000 wanaweza kusali kule. Ukumbi huu pia ulijengwa. Vile vile misikiti mingine pia ni mikubwa sana iliyojengwa. Kisha alikuwa na uhusiano mzuri na vyama vyote viwili vya kisiasa, na kwa sababu ya hii mambo ya uhamiaji yalikuwa rahisi kwa ajili ya wanajumuiya. Aliimarisha idara zote za jumuiya chini ya uongozi wa makao makuu, na alijenga uhusiano mzuri katika wanajumuiya. Tunasema katika Australia watu wamekuja kutoka Pakistan, kutoka Fiji na kutoka Afrika, na watu wa Australia pia wapo. Yeye alijenga udugu mzuri katika hawa wanajumuiya wote, na aliwapatia majukumu wanajumuiya wote sawa na uwezo wao,
na hii ndiyo ni sifa nzuri ya msimamizi mzuri. Huzuri anasema wengine pia wanatakiwa waige mfano huu. इस पे बाकियों को भी अमल करना चाहिए. hivi karibuni jalsa salana yao ilifanyika na alikuwa mwenyekiti wa jalsa salana, na wakati wa jalsa salana alitoa hutuba kuhusu kumtoa shukrani ya mwenyezi mungu. शुक्र के मजमून पर इन्होंने खिताब किया. wakati ule alikuwa na afya na hakuna aliyekuwa na jua kwamba atafariki hivi karibuni, na afya yake ilikuwa iliimarika, lakini mara akapata tena marazi. bana javed saheb kutoka victoria anaandika katika barua yake kwamba एक तफसीली खत में लिखते हैं, amir saheb alikuwa akituongoza katika mambo madogo madogo, मेरा हनुमाई na kila mwanajumuiya anajua kuhusu sifa zake hizi. आम है. अमीर साहब के पास amir saheb alikuwa na gari ya zamani. सी गाड़ी थी. majlisi ya amla ilisisitiza anunue gari mpya, lakini hakununua, lakini aliwanunulia wabashiri magari mpya. binti yake pia anasema tulikuwa tukinunua mawazi kwa ajili yake, lakini yeye alikuwa hapendi sana kuwa mawazi mpya. जो आरामदेह कपड़ा वो पहनो, ज्यादा फंस कर kuhusu matumizi ya jumuiya pia alikuwa mwangalifu sana, na alikuwa na kumbukumbu mzuri. alikuwa akiwaita wanajumuiya kwa majina yao. याद करते. alikuwa amepewa zawadi maalum kutoka kwa mwenyezi mungu ya kuwatumia wanajumuiya sawa na sifa zao. katika kikao cha majlisi ya amla na katika kikao cha shura alikuwa के इजलास में akitoa hutuba yake kwa kutumia nasaha za alifa mtukufu. mtu mmoja alikuwa anakuja kwa ajili ya kushiriki tournament ya cricket hapa, lakini kwa sababu ya tufani ndege yake haikuweza kuja शामिल नहीं हो na akachelewa. lakini amir sahab akamwambia kwamba lazima uende hata kama huwezi kushiriki tournament ya cricket, lakini lengo lako la kwenda kule ni kukutana na halifa mtukufu. ukikutana na halifa mtukufu, basi lengo lako la kushiriki tournament ya cricket litatimia. Huzur anasema nilipokwenda kule kutembelea jumuiya za australia, kwa sababu ya maradhi alikuwa hasikii vizuri, hakuweza kwenda melbourne pamoja nami, lakini के साथ kwa simu baada ya muda fupi aliendelea kuuliza kuhusu maandalizi yakoje kule melbourne. anasema amir saheb katika hutuba zake कि अमीर साहब ने खिताब alikuwa akiwakumbusha khudhaman sana lazima watimize haki zao. wanafunzi waliokuja kutoka nchi zingine kwa ajili ya kusoma alikuwa akiwaangalia sana hao wanafunzi wote. familia za wanajumuiya waliouawa katika njia ya mwenyezi mungu alikuwa akitanguliza mambo yao juu ya mambo mengine yote. हर दूसरे काम पर तरजीह दिया करते. baadhi wakati wanajumuiya wengine walipoadhibiwa chini ya nidhamu ya jumuiya, yeye alikuwa akifanya haraka sana ili wanajumuiya wasamehewe. इससे मेरा दिल कट जाता है, और माफी के मामले में बहुत जल्दी करते थे. kwa ajili ya jumuiya ya ahmadhia ya australia, अहमदी ऑस्ट्रेलिया के लिए amir saheb amefanya kazi kama ni jiwe la msingi. सीट की हैसियत रखती है. उस वक्त उन्होंने लिखा थी जमात अहमदी ऑस्ट्रेलिया की तामीर और तंजीम में बुनियाद पर काम किया है. dr sayid hasan ahmad anasema kwamba alikuwa bahari ya mapenzi na upendo. था kila mwanajumuiya awe mkubwa mdogo alikuwa akienda nyumbani kwake bila wasiwasi yoyote, na alikuwa akimwambia mambo yake yote, मामूली नौयत की बात na alikuwa akiwapatia majukumu vijana kama anawapatia training, को लीडर बनने की ट्रेनिंग दे रहे हैं. हर वक्त जमात na alikuwa akishiriki katika mambo yote ya wanajumuiya. kutoka melbourne usama anasema kwamba सामा अहमद साहब maulana mahmud ahmad saheb kwa ajili ya wanajumuiya wa australia ni kama baba yetu. alikuwa akiwatendea wanajumuiya wote wa australia kisawasawa bila tofauti yoyote. alikuwa हर छोटे बड़े को अपने उसने सलूक alikuwa na hulka njema, na kwa sababu yake hii watu wote walivutika kwake. wanajumuiya waliokuwa wakija sydney alikuwa akiwaangalia sana. wakati wa jalsasalana alikuwa akitoka nje ya nyumba yake na alikuwa akiwakaribisha wageni.
tulimwona amir sab kila wakati katika hali ya uchangamfu na alikuwa akifanya tabasamu, na kwa sababu ya hii uchovu wetu wote ulikuwa ukikuisha. Huzur anasema kwamba watu wengine walimuudhi sana, walileta mashitaka dhidi yake, lakini utafiti ulipofanywa kosa lake halikupatikana. उनका कसूर नहीं निकला जब तक कि Zilikuwa kesi kama moja mbili, एक दो केस ऐसे mashitaka yaliletwa, lakini utafiti ulipofanyika walioleta mashitaka wao walikuwa wenye makosa. Kuna खातून ताहिरा mwanamke mmoja Tahra Atar Sahib anasema kwamba साहब को ध्यान hivi karibuni jalsa salana ya Australia ilikuisha, ये खत्म हुआ है aliendelea kuwasihi की खास wasimamizi waangalie sana wageni, na aliwasihi wageni wote waswali swala 5 kwa jamaa. Huzur anasema msimamizi wa press ambaye alienda pamoja nami kutembelea Australia anasema katika ziara ya Australia nilimjua Mamu Saheb kwa karibu katika ziara hii yote, ingawa alikuwa hasikii vizuri, lakini alitukaribisha vizuri. छोटी से छोटी बात Kwa mfano, wakati wa chakula cha usiku siku ya pili tulipewa boga ile ile tulipewa jana, ingawa sisi tulikuwa hatukujali, lakini bwana Mangali Saheb बंगाली साहब alienda jikoni na akawauliza wasimamizi kwamba je, hampati boga ingine, mnawapatia wageni boga ya aina moja tu? Na hivi alikuwa akiwaangalia wageni, na vile vile alikuwa mnyenyekevu sana kwa kuwa na elimu sana, के बावजूद lakini alikuwa akinishauri kuhusu mambo ya press. मशवरा लेने Alikuwa akiheshimu sana nizamu ya jumuiya na alikuwa akipenda sana uhalifa. खिलाफत से वाले Zartasht Manir Saheb Amir wa Narwe anasema kwamba wakati alipokuwa Sadr Khud Rahman Ahmad huko Pakistan, nilikuwa kaid wa wilaya ya Karachi. कायद जिला Wakati ule, wakati hali ilikuwa mbaya sana, jumuiya ilikuwa inasumbuliwa sana. Katika mwaka 84 85 alifanya kazi vizuri sana. Wakati hali ilipokuwa mbaya sana, jumuiya za Sindh na Balochistan ilikuja chini ya uongozi wa wilaya ya Karachi, अच्छी के को na wakati wote mwanajumuiya yeyote alipouawa katika mkoa wa Sindh, bana Mamu Saheb au mwakilishi wake alikuwa akifika kule kabla ya mwanajumuiya wa Karachi. मुश्किल हालात में महमूद साहब बहुत दिलेरी Kwa ushujaa na मुश्किल उमूर का बड़ी मेहनत के साथ kwa bidii alikuwa akifanya kazi hata iwe ngumu kiasi gani, na alikuwa na ghara sana ya nidhamu ya jumuiya, बड़ी गैरत na alikuwa hakubali kasoro katika ulinzi. जब हम रवा इज्तिमात और Tulipokuwa tukienda kushiriki jalsa salana alikuwa akitupenda sana, alikuwa akitukaribisha sana. Muhammad Akram Sahib ambaye ni Bashiri anasema kwamba katika Jamia Ahmadiyya nilipokuwa mwanafunzi nilienda kutembelea naye jumuiya ya Rawalpindi. रावलपिंडी Katika kila jumuiya alitoa hutuba tofauti kwa kutumia aya za Qur'an tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kwa kupitia maandiko ya Sinam alayhi salatu wasalam. कलमात Alikuwa amehifadhi mambo haya yote. Mtu mmoja wa Rawalpindi alisema kwamba huyu mtoto katika maisha yake atapata heshima kubwa sana, na wakati ule alikuwa mwanafunzi wa Jamia Ahmadiyya katika mwaka wa 3. Akram Sahib anasema kwamba chini ya uongozi wake miaka 5 nilipata bahati ya kuitumikia jumuiya katika majlisi ya amla yake. Alikuwa mtu mwenye akili sana, मामला फैल alikuwa mnyenyekevu wa hali ya juu, कूट कूट के भरी हुई थी alikuwa akifanya bidii mwenyewe, na alikuwa akitegemea kwamba majlisi ya amla pia ifanye bidii sana, na alikuwa shujaa sana. Na kumbuka ofisa mmoja ambaye aliletwa huko Rabwa, ambaye aliweka vizuizi vingi kwa ajili ya wanajumuiya. पर मुसलत कर दिया Kwa hiyo bwana Mamu Saheb, kwa kuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya, akaenda ofisini kwake na akazungumza naye kwa दबदबे से shujaa sana, kwamba huyu ofisa akaogopa na akaondoa vizuizi vyote alivyoviweka. Kisha anasema kwamba yeye hakutumia gari ya jumuiya kwa ajili ya kazi ya nafsi yake, kwa ajili ya
kazi ya familia yake. Katika rabu alikuwa akitembea au alikuwa akitumia baiskeli. wakati wa kutoa hutuba katika ijtimaa ya khudamul ahmadiyya akasema kwamba watu wengine wanasema kwamba vijana wetu wa ahmadiyya ni bora zaidi kuliko vijana wengine. Akasema kwamba hili si lengo la sayyidina alayhi salatu wasalam, kwamba sisi tuanze kufanya tofauti baina yetu na baina ya wengine. sayyidina alayhi salam alisema kwamba kila mwanajumuiya anatakiwa alete mabadiliko mazuri ndani yake, na kila mwanajumuiya anatakiwa azingatie jambo hili. Zafar Ahmad Sahib kutoka Bangladesh anasema wakati alipokuja Bangladesh nilimhudumia Mahmud Sahib. Alikuwa mnyenyekevu sana, alikuwa akija msikitini kwa ajili ya swala kwa nyakati zao. Katika guest house alitoa agizo kwamba yeyote akija kukutana naye apewe nafasi ya kukutana naye. Alikuwa akiwatembelea wagonjwa pia. Hazur anasema watu wengi wameandika kuhusu sifa zake. Kama alikuwa siku ya kwanza mpaka mwisho wake alikuwa na sifa zile zile. Atal Mujib Rashid Sahib ambaye ni imam wa Fazl Masjid London alikuwa mtu mwenye dini sana, mnyenyekevu. Na 2004 nilipata bahati ya kwenda Australia kwa mwezi moja. Katika ziara hii nilijua kuhusu sifa zake chungu mzima, hasusan sifa yake ya kupenda uhalifa na kutii uhalifa. Asubuhi katika matembezi ya asubuhi tulikuwa tukizungumza kuhusu hii, na yeye alikuwa akisema kwamba bado tuna makosa mengi sana, na sisi tulipokuwa tukienda kutembelea jumuiya mbalimbali, kuhusu kila jumuiya alikuwa akiniambia kwamba hapa kuna haja gani ya kuzungumza au wanajumuiya wanatakiwa wakumbushwe kuhusu nini. Bana Khalid Sahib ambaye ni in charge wa Russian desk anasema kuhusu mimi kwamba mimi nilipochaguliwa kuwa halifa, Bana Mahmud Sahib mapenzi yake yalizidi sana, na jina lake lilipokumbukwa athari mapenzi ilionekana katika uso wake. Anasema kwamba katika zama hii watu wanaofanana naye katika imani, katika utii wa khalifa na katika kuwahurumia wengine watapatikana wachache. Jamaa yake moja ameandika kwamba alikuwa amekaa kwa Amir Sahib, na mtu mmoja mwanajumuiya wa Australia alimpigia simu na alikuwa anatumia maneno makali dhidi yake, na alikuwa anasisitiza kwamba yeye ni sahihi. Amir Sahib akajaribu kumwelewesha, lakini akapata hasira zaidi na akasema nitapeleka mashtaka yako kwa halifa. Kwa hiyo alipomaliza simu, bana Mamusa akasema kwa kusikitika kwamba hawa watu wanakosea wenyewe kisha wanaleta shida kwa ajili ya halifa mtukufu. Zura amesema watu wengi wamesema kwamba alikuwa hajali kwamba kwa sababu ya kosa atapata adhabu, lakini alikuwa akiweka mambo yote kweli kweli mbele ya halifa, na alikuwa akiwasihi vijana kwamba sisi ni muhuri, jumuiya hii ni ya Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ataendelea kuangalia jumuiya hii. Huduma zake za jumuiya ni hii kwamba alianza kazi kwa kuwa zaimu wa Nasr Hostel, baadaye akawa mu'tamad wa Khudamul Ahmadiyya tangu 77 mpaka 79. Wakati wa ijtimaa ya Khudamul Ahmadiyya 79 aliteuliwa kuwa sadr Khudamul Ahmadiyya. Mpaka 89 aliwahi kuwa sadr Khudamul Ahmadiyya takriban miaka 10. Alikuwa sadr Khudamul Ahmadiyya wa mwisho ambaye alikuwa sadr wa kimataifa. Baadaye sadr zilichaguliwa katika nchi zote. Katika idara ya Islah wal Irshad pia alifanya kazi wakati halifa wa 4 alipoanzisha idara ya Sami Basri. Mwaka 1983 alipewa kazi ya kuangalia idara hii.
82-80 से 88-89 तक baadaye idara hii ilikwisha katika tahrika jadid के आखिरी सदर kwa sababu mta ilianzishwa na wakati ule में हो गई। kanda zilikuwa zikitayarishwa chini ya idara hii, lakini baadaye mta ilianza kufanya kazi hii या में tarehe 28 Juni 1991 mpaka kifo chake alikuwa amiri wa jumuiya ya Australia. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema na apandishe madaraja yake. और 28 जून उसके बाद से शोभा भी तकरीर में खत्म हो गया, Bila shaka बल्कि yeye काम नहीं किया क्योंकि kwa kutumia nguvu yake yote aliitumikia jumuiya. Hakujali afya yake wala hakujali kizuizi chochote katika kazi ya jumuiya. 28 जून Nilipokwenda kutembelea jumuiya ya Australia wakati ule, kwa kuwa na hali kwamba hali ya afya yake ilikuwa si nzuri, lakini aliendelea kuchunguza kila kazi. Nilipotoka nje ya ndege alikuwa amesimama mbele. यकीनन Kwa kuona hali yake nikapata wasiwasi sana. और Alikuwa na maradhi ya mgongo, जमात की खिदमत करने वाले बुजुर्ग थे। kwa sababu mfupa wa mgongo ulikuwa umeharibika sana. Sawa na maoni ya madaktari, mgonjwa wa aina hii anatakiwa apumzike, lakini hakupumzika yeye, दौरा ऑस्ट्रेलिया के दौरान kwa sababu aliona kwamba ni halifa mtukufu anatembelea, mimi siwezi kukaa wala kupumzika. निगरानी करते रहे। Bali nilipotoka nje ya ndege na nilipokaa kwenye car, nilimuuliza naib amir sahib ambaye alikuwa anaendesha gari yetu, nikamwambia kwamba amir sahib anaonekana kwamba ni mgonjwa sana. Wakati ule nilikuwa sijui डॉक्टरों के मुताबिक तो yeye ana shida kiasi gani, lakini baadaye nilipozungumza na madaktari, wao waliniambia kwamba namna gani katika hali hii na katika maradhi hii मैं किस तरह आराम से बैठ सकता anaitumikia jumuiya na anatembea. हूँ कि कार से बाहर Tena si hii tu, bali एयरपोर्ट से बाहर आके कार में mambo yote yaliyohusika na ziara yangu alikuwa anachunguza नासिर साहब उनको kazi yake. साहब को बहुत ज्यादा Siku moja katika ziara hii blood pressure yake ilizidi sana, ilipanda sana, तकलीफ का अंदाजा नहीं था। na ilipata wazo kwamba labda atapata mshtuko wa moyo. Alipelekwa hospitalini, alikaa masaa kadhaa hospitalini. ये शख्स Madaktari wakamruhusu aje nyumbani, arudi nyumbani. डालकर Baada ya kurudi nyumbani, huyu mshujaa alianza kufanya kazi tena ya jumuiya. निगरानी भी Katika mji mmoja hakuweza pamoja nami kwa ajili ya ziara, na alikuwa na huzuni sana ya hii. Na katika mji mwingine alienda, ingawa nilimwambia asiende, lakini alienda pamoja nami हो या दिल के हमला ना हो, हालत इंतहाई na अस्पताल लेकर गए। alishiriki katika mipango yote iliyofanyika kule, na hata aliendelea kuchunguza mipango yote. Alikuwa इस मर्द मुजाहिद ने na wasiwasi kuhusu mimi badala yake yeye. Tena si kwamba alikuwa तो मेरे साथ दौरे पे जा नहीं सके। na wasiwasi kuhusu mimi, bali alikuwa na wasiwasi kuhusu जगह watu wote walienda katika ziara hii, na aliendelea kusema mara kwa mara kwamba sikuweza kuwahudumia vizuri. ये गए साथ और तमाम जो प्रोग्राम थे Na yeye alikuwa na wazo hili kwamba isije kwa sababu ya hawa watu walikuja kutembelea, wakipata shida wa halifa mtukufu pia atapata shida. Huzuri anasema mimi katika ziara yangu hii nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu afya yake, kwamba isije akapata maradhi zaidi. और सिर्फ यही नहीं कि मेरी Katika ziara yangu hii मेरे काफिले के alianza kusikia vizuri, hali ya afya yake ilirekebika kidogo, na hivi karibuni लोगों को सही ख्याल alishiriki katika jalsa salana yao ya Australia. फिक्र इस वजह से थी कि काफिले के अफराद की वजह से खलीफा वक्त को तकलीफ ना हो। Mimi nimefanya kazi chini ya uongozi wake katika Khudamul Ahmadiyya. मुझे तो फिक्र उनकी Alikuwa akiwatumikia vizuri watu walikuwa wakifanya kazi chini yake, na kisha alikuwa akiwasifu sana wakifanya kazi. तबीयत बेहतर होनी शुरू हुई, Alikuwa msaidizi wa बेहतर हो गई। halifa wa aina hii, kwamba mfano wake haupatikani kwa urahisi. पूरे साल लिया Kwa sababu ya kifo chake imepatikana मैंने खुद
hasara kubwa, lakini बड़े खुले हाथ से mwenyezi mungu mwenyewe anaangalia jumuiya zake. काम लिया करते थे, mwenyezi mungu ajalie fadhili zake कदरदानी भी करते थे। na aendelee kutupatia wasaidizi kama huyu ambao watakaokuwa watiifu wa uhalifa, ambao watatimiza ahadi zao. mwenyezi mungu amlinde mke wake na watoto wake, बात में इखलाफ पैदा हुआ है, wao pia mwenyezi mungu awawezeshe sawa na baba yao, waimarike katika imani yao na yakini yao, और इन खुलाओं को खुद na waweze kujenga uhusiano mzuri na uhalifa. और इन जैसे सुल्तान नसीर हमें mwenyezi mungu awawezeshe watoto wao waweze kutimiza haki ya imani yao, जो खिलाफत के वफा भी हों, जानिसार भी हों, अपने अहद को पूरा करने वाले भी हों। अल्लाह ताला इनके huzur anasema baada ya swala ya ijumaa nitasawalisha jeneza yake ghaibu insha allah. कि अपने बाप की तरह ईमान व ईकान में मजबूत हों और खिलाफत के साथ मजबूत ताल्लुक पैदा करने वाले हों। अल्लाह ताला इनके बच्चों को भी तौफीक दे कि अपने माँ का हक अदा करने वाले हों। अभी नमाज जुमा के बाद इंशाल्लाह नमाज जनाजा गायबीन का पढ़ाऊंगा मैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر